Gikira uge bwawe, kiri gitaru kia maoni, Mike Makarina mutetiro kia utokia mwingi na tuba mawadhe. Naona ni itia kurega na kwawe, na idhidhiro ya bunge ba Meru. Tukue mpi wetu, kapu wa ukira. Na buke edhira buti ukira, a Meru wabu ukiria. Oni mpithire temboe taeshima, lakini kuringa na bobo ukira. Toa akimwa, babu boriwa buindhebu bukaringira finance bili kura. Bote kwa ili ya bawitithia, mauta ya witi na 16. Bote kwa ili ya kethia ini insurance. Ute mundo korore insurance ya meomba rengi. Yani mantu ya radhirikare ito ekirete. Ute wenua kuhuri ya kuhuri ya. Yani ora mauntike nyoko meri ya kuhuri ya kuhuri mwae kura wetoa wa mchomba. Baba angi babu ni mpe. Na mpe ichi enu. Ubu abobo enu. No abobo bati kwe ya abobo kengu abuo. Makarina. Ariongera. Akwa bunge ba Meru. Baya karani nyabali onekana. Jabaka matiri madhugoni dhirikare raisi ruto. Nontubate kudro betetera mu Meru. Joria. Baduri roko didia. Dena kwa ngabana. Tuo kwa ntiko kwa mnenya. Sia kwa sole. Tuo kwa ntiko kwa mnenya. Sia ozo kia mutuba ofisine. Ozo kwa ngare siawe. Na omoli ya minister of finance. Hika na kene tuloka. Na nekwa nto ndaya la kebiri. Dena kwa na mkome nore mera alome ando kwa birakara. Tire onze toka roya nangabana. Tuwa ngabana ngabana. Lakini dhirikare nene. Paraba toro amirite na araba teko zetera vile vipatele. Nambere Meru bukathikira siasa. Eko yokadhu wake bukira wa. Kwa antoba kurembia na meondro yoho. Babu bumie. Na woni ndesa indi ya mwana inchi. Na teka ngopinga. Kapu kaili MP venu bone. Bonze. Baka ringira mojanda layora. Lakini vee ya na Meru. Vee batu woni endro engira tokarwa. Na wona ame kwetwa. Keberi. Antobo wabairi wabasai. Tiko weta kerio. Utendo tokarwa turi rwandro yenu nonto babu ibubu kureta mothers yongwa ara irio biuma biuma ke MMP bwedre irio birabo utaba babu bweta tumia bukayo toira story na amuchi. Tumeamua sasa kuanza process ya kutafuta kaunti mbili. Ati mtu mmoja yatigani ya kikosana na MNT anasema tukae Meru mara mbili. Hiyo ni ujinga. Na ni mambo mabaya yawezekani. Nabene kaunti 048. Nabene kaunti 048. Tusikue watu ya kudanganya raia ndio tupigiwe makofi. Kwa sababu hao raia watakuja kukudharau baadaye wakiona ulikuwa unawadanganya. Kwa hivyo ningetaka niweke hiyo record straight. Okay, ya kuona kimemeo. Gia doya churuga arene. Jerate mwivu itanguo. Na ya gotiga na dhena. Na ato bakona kegono. Ono eka wera Mwangaza. Otonye ete churuga arene. Tieto na ndiato kuizwa.